nikiria ndakuruvia ni jikago kiriwa prestige na atoni makoro tumake da kumina na ndaki ni shiria ni wa Facebook ndenga mudoze keda kumina na yakao na kiria kiliko kana kiliko ajulia na you guys are amazing. Need to give this really great idea. She did. I'm not going to talk about me. No, no, no. Come on. No, no. I didn't have any personal. But you didn't have any good so case. You're issue. You know, there is you know, so you know, it's a good idea. That's it. You know, you know, na ile ile ya gari ile ya disiye ile na tawende kwa mtrene buga nikusho kisiri sio na leo gari sio ni haki yetu mkiore chemu na mia doge na sio sio ni kimo na mono haya kuna toma keje ulia dasi ya liruwe ni dasi ya liruwe mwari ikumina idato mwari ya tano 1975 mwari toma akuwa mali fadi titago danselo kiali omudhiri itago Simon Mugai na ana ajeli na maminele ya kuhuluka na suruji ya bin Mahari kameka miaka ya kwa idhafu na usio niwe benso niki ya liye na nida hama ile witu nukuli ya kia buu ya to the north mwana watu kuyo mwaya mani na hama ile vikuru witabu mwaya primary school na Gedi High School itagwa Senior Chief Koinange High School. Na kitu kimokea ati mire mende kuitu na kugadi yu toda ni makuwa tomake Julia because I have two young men makuwa tomake jira kiali when I grow up I want to be like you na nidele haku mahagele liyekarwendo nidi gedele tu gedele tu ni mwana ule mkuru wa familia ya nyanya deletu na environment ditu mulo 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 kuna kuhuna utiari a must na fafamu tajirawe ya kudukula yu okaka mimi mweli kana mweli mweli na mamia toraga ifarawa siyaka huwa alemu ya kuhuli ya vitu mamu kule masabama akawa wameta wizards wada muku wada kai mungu wadhiro tulimetia kwa mungu na nidani kulige ya mwengi kwa watu mtuliosu wako hasu tulia wako hasu mdashariru wa mwe bayari ya Catholic kubuo na minafafo mado walileka nita wa Catholic wana huu waso kitu kile gidi kule kile ya primary school kile grogu moya moya kwa kijana moya na dare otter boy na mtu miki na dare kule na gidi high school gotani na kwa nasi ya kwa kia bia kuvuka dare high school gigi kura na kialiwa kwa stage mbile itoda rangi ilete huku Amerika na niku kula hitu mkile kira tumile ge na 1987 niku dame ya nila mwadhani kuna damakore tumake Julia kana demu honoku mide muhonoku na ninyeda mwadhani na kikoku udo italigawa ya nihonoki ya wakwa ni I'm born again I life Christ na nile hujagia
ndi muhoyi ngai na mwoko wa kwa hoyo kwa hoyo ngai si yone ni gibo na chuli tio hema kwa jeli ya ona ga demo kemi na mwa deko mwenye vili vili ne mwa dhani ni mwa deko na itari gini adora mwoko mwa deko mwoko ga uriatari karatari mwa wena shi karatari ni gurete uguo na datu ya ni gini taka ifano ili ni kwa hira dao nitulune fafa yari ya vitima datu aliwa veka hamu dhimi utakubani electricals gini taka ila wa na mwaga aduma mwenye dali kia 4-4 sinu chief college school ni ya vile college ya vile university ni uda gini na mashaba ini kuremia kuna huwa kaina hii gads giremia gisoka kitoro veka kia veka vafa nukua hiyo viti mabika ya kia vitu beka ni benda kaire sabwa girame na leta igie soka girame na hali ya kazi gisoka girame na kawadani na mwako ni kudre mbile juka Amerika na hana doma wajo ndiwa kialiye niyo hika letia kananiri mwadua kananiri shinyada kananiri mwadu kwa Amerika kialiye atumia igana Simon Mugai kena miaka 18 na miaka yetu veka go Blessing Jerry kiarie kwa Blessing nika yetu kama miaka nana nisiri ya lewe nika grade 2 kwa mitu kena dewe sister nwe rasu sa jidye jame ya grade 2 kane study 2 kane do maisani hida hali kile form 4 na they are good father. I have purpose to be a very good father. And by the grace of God, Ganyana de Nadivitiye, because they are good father. Simona blessing can witness that. And the Lord will hear other than a group of their prestige. Can I know it's a prestige in me? Fafa, at the point of nickname of prestige, kwa wito mwaya, na niende my sister itoko shio prestige alishabiki waka meme luna niende ya doa kiyo kwa Amerika dhabi kuenta kialiwa prestige in stage name na mene strevais ni goreto de mene wani bosi ya gospel kuma 2001 dhabi niko rekodi nyebo hibe ato kaseti na Nikenanya bosi ya gospel stage ni mwenye dira itaka Benson Kiali ugevi ya YouTube ni wada Benson Kiali uko wato repoto madai ni nadeka mwono kazi kaseke mwono huwa utugata wako mwono uko leto genade gospel musician for the last 17 years na mwagihura da keyboard church. That's my main ministry in church. Na ambo radio yeka na dembo la kabai kano ni ya Kenya. Na radio yeka dokira Amerika ni dola mweka ili nalo zukuma doka Amerika. Na gora huko Seattle, Washington mwana Amerika. Na jimaka kwa kadimu mwana kia hiyo. Nini wili ya mwana ni CEO wa Pacific Waves Radio and Television huko Seattle na ni TV ilika gendio zenima amu odoa jirite di maheo maithana di maheo 29 tadu umida kuri matatu
on a dit que l'on était comme un bien, car on a dit que l'on était comme un bien. Nous avons dit que la short clips, c'est le message. C'est le message. Nous avons dit que l'on était tout qui est là, on a dit que l'on était comme un bien. Nous avons dit que l'on était comme un bien. Il va dire que l'on était très sérieux. L'on a dit que l'on était comme un prestige. How do you say about forgiveness? We need to educate here about forgiveness. Forgiveness, tikuwa usoki karaharawa wa umeyo. So that's what I believe in forgiveness. I believe in forgiveness. To the man who makes the man yorowa forgiveness. My health. I'm 100% health, but maybe my personal doctor, the other said like 3 months, kadra magego, kadra maizo, kadra maida, kadra rakame. Now, for the last 2 years, there are jaradi na kadena, ona kamwe. So, health wise, I'm okay. Muda ajulia, kahindi kawade. Who inspires me so much? Na kwa nini kumwela mani inspire? Nime kumumakia. Nime inspire wana doa tatu. And all of them are politicians. Mwadu wadre ni Raila. Raila Amolo Odinga inspires me so much. Mwadu swatiri ya jene tiye kuruvama president na dani ya kuwa goro. That's the spirit we must have. Gelia view. Nitanga dena junk of things. Dena gora kame kuhunia kwa tirawa kini da brendi kuna merki na kavu mungu. Bema kiabia ufua tasho ya kwa. Google ni muda raia amor odinga mudo uninspira tada kuwa goro. Ugine samwe Ruto, our deputy president. You also more money are in the room. Call you like we don't go to tell it. That's a man inspired at the to a quagoro. Passio, Kiratoyaku, to Karaka Igrejian Kidu, who Morogoro Ogika, the Trump, our president here in America. Trump agere tu kwa impicho, kagerewe kwa tia, agite anugite kwa nisho shiave. Na he remains strong. Those three people inspire me so much. Na kiwiria kege, ndi ngeboro ganyabete,
Pacific, and there I had more than 100 people infection letters. Fisa, na wetri bulu beti le duru onomo, na agidi moye, ona maso kaku ni adikira. Uwe jisa kwa nana di, na wale maroka, onchia Pacific, na mwenye wale, no dani na mara mako kajira. Kogo, na di, tutige, Amerika lini ni mungu. Ugi, kono na beruka Amerika, ni wanazuza haema. I'm passionate about that. I will support you. Na mwaleke ndako ya toke jodia muno uwele wa journalism na tafadhali please mwenye leo ya dikile message yoreke na nigu weza tomwenye de mwenye de mwutebe sayangu man na mwaleke ndako mwaleke wa ahema na nitu kwa na nidia uwele jodia ya didahari mwe goma mwetile goma am 100% nomo na mwike ugini tahara. It's not good. Kuhudiri mwana jareka huko Amerika na kuhudiri mwondo huko Amerika. Uleka jariya, can you be the next president of Kenya? Kwa yes, all things are possible with God. Kuhudiri kana haki ueda atika. Hema kaya jariya kia beti yareta mwono. Kedo kena beti yareta mwono ni kurano na agai. Gini na kasi na waka na ugele kati katume deja na ili na gai kaudigira tundeda kwa tena itu na gai ilume udo wakeru nivetiri takusamani ya na mdo waja uhuru ni mazo kuta mwakaru mataka mwaga kama usamani ya na adufa. I am going to America. For more than 14 years. The situation here financially, it was bad. Now, I never did with my past because it was not good. Now, can you get to come up here? We can go to Guanajuato State, Tirico, and in Washington State, Seattle, and I'm a journalist. Not by profession, self-made. When you get here, go here, but now I'm a registered journalist in America. Also my company is a registered company. The card you read about Kimshigana, I'm 220 pounds. This is me, Kimotahite. Uh,
que le tireur on a débloqué nous, la télé qui sont en quête. Ou quelqu'un qui a dit qu'on a un passé sataniste, non, mais il y a un ami qui a interviewé tout le monde. Vite, courant dans la base, je me dis comment on gourna. Ah, ah. Nous sommes en train de faire des stitches. La dame de Guyane en Russie, le tour de l'eau, ma corde, ma cage, je lis. La neige au cas, un mot, un dégué. Ton bac est un peu de cavalier, la doya. Na Kenya Prestige is my stage name. Radia ka clips is your sia comedy. Na radia me marekia. Na radia dark manage. Pacific News Media. Na tuko na radio tu tutazamira na ho. Uko Pacific News Media. Na magic la hinga. Ade monta ro for you tari. Il y a un train, il y a un directeur qui est venu en Amérique, en média. Il y a un peu de temps pour le faire. Il y a des choses qui sont venues à coup, sur les modestes et les tyrannies, et les tyrannies. Il y a beaucoup de gens qui ont été venus à la croix. Je suis en train de dire que TV a connu le courage qui a millions et millions de personnes, la radio a quoi. Na ukienda kuja rejina na baa kwa mituzo wakonja wa Amerika wabila plus 1 206 968 0152 na nitura website www.pacificinternationaltv.com na nangeta kura mbuwezi na vikiriria kwa kwa nubaka kwa uzi subscribe Pacific Waves Traditional TV ni YouTube ya kwa ni niko ugi mkiviti kinya na wikiradhi mkulizwe ya mwana hivibe na mkiviga that's me.